wale Kenyans walisomea huko Cuba sina figures hizo, lakini wako sawa sawa na tumeongezewa wengine wenyeji wa Cuba, madaktari, kwa sababu wako very popular kwa hii nchi, kwa mahospitali na kwa wagonjwa, na hiyo ndio sababu tunapata wengine zaidi 79 na wengine watakuja. Wa Kenya to facilitate nurses na clinical officers wapate kazi katika nchi zingine, na sio sekta zile peke yake, lakini sekta zingine ambaye Wakenya wanaweza kupata kazi zingine. Na kama nchi lazima tuoneshe goodwill ya kulete hao wengine, ndio pia Wakenya wapate kuajiriwa katika nchi zingine kama Middle East, kama Europe na nchi zingine. Asante sana. Three financial year. With commences in July next year. All it we can see very good signs of recovery even in the tourist industry. I'm going to post recently from Narok, Governor Narok here. He will certify to you that things are improving, and we are very hopeful that the economy will take off. And Kenyans are waiting for the economy to be open. Once it is open, then this money will be here. The 35% that kwenye pichi wetu amesema ni kwamba madaktari kutoka Cuba, wakati serikali kuu waliweza kushirikiana na serikali ya Cuba na kutuletea hawa madaktari kutoka nchi ya Cuba na kuja katika nchi yetu, waliweza kutuletea hawa specialist na wakakuja katika nchi yetu, na kila county walipata madaktari wawili ama watatu. Sisi kama county ya Narok tulipata madaktari wawili ambao walikuwa specialist, na tuliweza kuwaweza kuwaweka katika ICU yetu, na waliweza kutusaidia sana kwa sababu ni specialist ambaye hatukuwa nao, na vile tulikuwa nasaidiana utaona ya kwamba kwa sababu county ya Bomet kwa mfano ni jirani yetu, na pia county ya Nakuru ni jirani yetu, tulielewana ya kwamba specialist ambaye sisi kama Narok hatuna anaweza kupelekwa katika Bomet, ule mwingine ambaye hatuna apelekwe katika Nakuru.